Parents kumbe hata wazazi kukaa na watoto nyumbani ilikuwa ni gharama, ilikuwa ni msigo. Kila wakati walikuwa nasema fungua, fungua. Sasa leo tumefungua na Your Excellency Kenya mzima tunataka kuhakikishia ya kwamba maofisa wako wakiwa regional directors, wakiwa county directors, wakiwa sub county directors wanazunguka kila shule. Tulikuwa tumeshughulika kufagia, kwa hivyo leo wanafungua na kuanza masomo. Hata secondary wakiingia hivi hatutapoteza wakati wowote, Your Excellency, tutaanza masomo hapo hapo ili ndio ile muda ambayo tumepoteza tuweze kurecover hapo katikati. Kama sitakuarika, Your Excellency, kuna mwanafunzi mmoja ambaye alisomea hapa anaitwa Mheshimiwa Kindiki. Mheshimiwa, uje tu aonekane. Mnajua huyu mwenzangu? Huyu alikuwa mwanafunzi wa hapa Renana na yeye tunasaidiana pamoja. Salamu tupekee. Asante sana Mheshimiwa Waziri, amjamboni. Amjamboni tena. Muko salama? Mheshimiwa Rais, asante kwa kufika hapa. Mimi nilikuwa hii shule. Nilitoka hapa miaka 33 iliyopita. Na leo nimefurahi kufika hapa kuanzisha hii shule. Mheshimiwa Rais, kwa sababu umefika hapa, mimi najiunga na community hapa because I'm part of the local community having studied here. Kusema tutapata ile mheshimiwa amekwambia na ile itabaki utoe amri, sisi ni maofisa wako, old boys, tutaweka mchango. Na governor of Central Bank Kamau Dhuge ndiye mkubwa yetu, ndiye senior. Unajua tradition ya hapa Lenana, mheshimiwa rais ni kali sana. Sasa huyo ndio atatupanga, sisi tulikuwa wanaitangwa rabos, wale wadogo kama Sakaja na wale wengine, under Kamau Dhuge, Old Boys Association will be able to do whatever the national government and the county government is not able to do, so that we can also participate in building our alma mater. And I'm very happy today that we have a brand new primary school. Asanteni sana, Mungu wabariki. Asante sana. Sasa kwa heshima kubwa tuwe tayari tumkaribishe mheshimiwa rais na makovi ya kilo moja. Karibu. Your Excellency. Welcome, sir. Wananchi wa Ngando, amjambo. Dagoretti South, bwana asifiwe. Watu wa Nairobi, asante sana. Ebu mnisalimie hewani nione watu wa Nairobi. Asanteni sana. Mimi najua leo tumekuja hapa kwa sababu ya kufungua shule yetu hii ya Lenana School Primary. Mimi kwanza nataka niwashukuru wananchi wa hapa. Mnajua nilikuja hapa kama miaka 4 iliyopita, wakati tulipata matatizo makubwa na shule moja ilikuwa hapa ilivunjika na watoto wakapoteza maisha. Si ni kweli? Na siku hiyo niliwaahidi ya kwamba serikali tutatafuta mpango ili tuwajengee shule ya serikali, kwa sababu ile shule ilikuwa private. Na nilienda nikaongea na wale wanaosimamia Lenana School ili tupate ardhi hii kutoka Lenana School tuweze kuwajengea watoto wetu hapa. Hata ingawaje ilichukua muda kidogo kwa sababu ya maelewano, mwaka uliopita tulianza ujenzi wa shule hii. Na mimi nimefurahi sana. Leo tumefika hapa kufungua madarasa 22 ya kwanza. Watoto wetu kama 1,300 wataanza kusoma hapa shuleni. Na nimejaribu kuuliza hawa wanafunzi. Wengi wametoka mashule tofauti tofauti. Hawa wanafunzi wametoka shule karibu 10 different schools. Lakini leo wanaungana hapa na shule hii, sasa itakuwa shule yao. Na ndio nimekuja ku handover.